Praise God. Bwana asifiwe. One day you will think we are going home and we'll remain here until evening just worshiping and praying. Kuna wakati kipindi kingine kitakuwepo utadhani tunaenda nyumbani baada ya ibada mwishoe tutasalia hapa mpaka jioni tukiabudu. You will look at your watch until you hata get tired. Hata utakuwa unatamani ukiangalia lisaa unaangalia muda na unashangaa. You know sometimes children feed on their own. Wajua kuna wakati watoto huwa wanajilisha. And sometimes they must be forced to feed. Na kuna wakati mwingine huwa wanategemewa walishwe. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You are my joy. Nyinyi ni furaha yangu. You are the proof of my ministry. Nyinyi ndio dhihirisho la huduma yangu. Your pastor loves you. Mchungaji wenu yowapenda. Amen. Amina. I'm a happy pastor. Mimi ni mchungaji mwenye furaha. And when the pastor is happy, the flock is happy. Na wakati mchungaji anapokuwa na furaha, bila shaka kondoo pia wanakuwa na furaha. Because your joy cannot exceed the joy of your pastor. Maana furaha yenu haiwezi kazidi furaha ya mchungaji. So I have joy in my heart. Sasa moyoni mwangu furaha tele. Every service is not the same. Kila ibada iko na utofauti wa kivyake. So we have no liturgy that we follow. Hakuna mtaratibu tunaofuata. We follow the leading of the Holy Spirit. Tuafuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu. So don't worry when every Sunday there's a difference. Basi usiwe na wasiwasi unapoona utofauti kwa Jumapili nyingine. You are so happy. Nyinyi ni wapendwa. So let's turn to the book of Timothy again. Basi tuweze kugeuza vitabu vyetu tuingie katika kitabu cha Timotheo. Chapter number 3. Mstari ni huo wa tatu. Verse 1 to verse 7. Mstari wa kwanza hadi saba. So 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7. This is a faithful saying. If a man desires the position of a bishop, he desires a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous. One who rules his own house well, having his children in submission with all reverence. For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Not as a novice, lest puffed up with pride, he fall into the same condemnation as the devil. Moreover, he must have a good testimony among those who are outside, lest he fall into reproach and the snare of the devil. So today we want to continue with this passage of the Bible. Leo tutaweza kuendelea na kifungu hiki katika Biblia. But if someone is catching up at this time, we are almost in our 8th lesson. Kama kunaye ambaye anaipata kwa mara ya kwanza ama anajaribu kushikana na sisi tuko katika somo la 8. But the rest of the lessons are on our YouTube. Lakini masomo au mafunzo mengine ukiyapata utayapata pale katika mtandao wa YouTube. Grace for Transformation Kenya. Pale ambapo ni Grace for Transformation Kenya ndo utapata mafunzo hayo. So something that I like about this passage of the Bible. Basi kitu ambacho kinanifanya nikapenda mstari huu is that if you desire the office of a bishop, ni kwamba ikiwa wewe utaitamani kazi ya askofu, you are desiring a good work. Wewe utakuwa watamani kazi nzuri. If there's anything that blesses me with this passage of the Bible, basi kama kunacho ama kuna jambo ambalo anibariki kuhusu kifungu hiki, is that the work of a bishop is a good work. Hii ina maana kwamba ni kazi ya askofu ni kazi nzuri. You know, sometimes you feel intimidated. Kuna wakati mwingine unahisi kwamba wewe uko chini. When you are before people. Yaani ukiwa mbele ya watu. They say I'm a doctor. Unaona watu wakisema mimi ni daktari. One says I'm an engineer. Mwingine atasema mimi ni mhandisi. I'm a pilot. Mimi ni rubani. Then the microphone comes to you. Wakati ambapo kipaza sauti kinafika kwako. You say I'm just a pastor. Unasema tu mimi ni mchungaji tu. No, it's a good work to be a pastor. Kazi nzuri kuwa mchungaji. Actually the Bible recognizes that work as a good work. So Biblia inasema kwamba kazi hiyo ni kazi nzuri. To be an engineer is good. Ni vyema pia kuwa mhandisi. To be a doctor is good.
Kuwa daktari pia ni vyema. Whatever profession you are is good. Kukua katika kiwango chochote kile cha taaluma ni vizuri. And God can use your profession for his own glory. Mungu aweza akaitumia taaluma yako hiyo kwa utukufu wake. There is only one profession that the Bible says is a good work. Lakini kunayo taaluma moja ambayo Biblia inasema kuwa ni taaluma ni kazi nzuri. The office of a pastor. Hii ni afisi ya mchungaji. That's why I'm proud of it. Ndio maana najivunia. So I don't tell people I'm just a pastor. Mimi siwasisemi mimi ni mchungaji tu. No, I push my chest out. No, mimi uinua kifua changu mbele. And tell them I represent a higher kingdom than anybody here in this room. Ambao kwamba mimi nawakilisha ufalme ambao ni mkuu kuliko ufalme mwingine yote hapa. Because it's a good work. Maana ni kazi bora, kazi nzuri. So you need to desire this work. Basi wastahili kuitamani hii kazi. But the desire is not sufficient. Kini kutamani hakutakupatia that office. Kitafupisha hiyo ofisi. Their qualifications. Kunazo viwango ambavyo unastahili kutimiza. And the biggest qualification. Basi kuhitimu kukuu is to be blameless. Ni kuwa mtu ambaye hana lawama. Blameless. Mtu ambaye hana lawama. Actually it is believed. Inaaminika kwamba that blameless ya kwamba kukosa hatia is the summary of all the rest. Hii ndio inakuwa kiwambo au kigezo cha mambo haya yote. Because blameless means maana kukosa lawama yanamaanisha no one should ever find a just cause of accusing you. Kusiwa na yoyote atapata jambo lolote la kuweza kukushtumu wewe au kukushtaki wewe. They may accuse you, yes. Wenda watakushtumu ndio. They may talk against you. Wenda wakanena kinyume na wewe. But no one should ever find a just cause. Lakini kusiwa na yoyote akapata sababu ambayo itaweza yeye kumfanya yeye akakushtumu. To accuse you. Ili akakushtumu. So when someone comes and says I feel like I want to open a church. Basi kiwa kutatokea na mmoja akasema nahisi kwamba naona kwamba mimi nimetoshia kulifungua kanisa. You come here. Wewe njoo hapa. Blameless. Basi uwe bila lawama. One woman man. Mwanaume ambaye ana mke mmoja. Start ticking. Hapo unaanza kuweka ishara ya alama ya kuwa ndio. The Bible has not said a perfect man. Biblia haijasema mkamilifu la. It said a man with these qualifications. Imesema mtu ambaye ana haya hivi viwango vyote. So we have looked at a husband of one wife. Tumeangalia tukamwona mwanaume, mume ambaye mwanamke ana mke mmoja. We have looked at a man who is temperate. Muona mwanaume ambaye hana ana kiasi. Sober minded. Mtu ambaye ana busara. Have you looked at good behavior? No. Hatujaangalia tabia. Allow me to leave this out. I want to talk about able to teach. Nataka nikayaache haya mengine nikaweze kunena kuhusu mtu ambaye ana uwezo wa kufunza. We will cover each and every of them. Tutaweza kuzungumzia kila moja ya hilo. But the reason why I want to talk about able to teach. Kuna sababu ambayo inafanya niseme mwenye kufunza ana uwezo wa kufunza. It's because I want to pull out a very important principle of a minister of the gospel. Maana ninataka kulete kanuni ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mhudumu. And this is the principle. Na hii ndo kanuni. If you look at the blameless. Ukiangalia pale ambapo kwa kutokuwa na lawama. Husband of one wife. Mume wa mke mmoja. Temperate. Mtu mwenye kiasi. Sober minded. Mtu ambaye mwenye busara. Good behavior. Mtu ambaye ana tabia nzuri. Hospitable. Mtu ambaye ni mkaribishaji. Not given to wine. Mtu ambaye si wa vileo. Not violent. Mtu ambaye si mwenye hasira. Not greedy. Mtu ambaye si mwenye tamaa. For money. Mtu ambaye ametamani pesa. Gentle. Mtu mpole. Not quarrelsome. Ambaye ni mnyenyekevu. Not covetous. Ambaye ni mpole. If you look at all that. Hata ukiyatazama haya yote. They are talking about character. Basi yananena kuhusu tabia. Character. Tabia. Is only one. Moja tu, ni moja tu. That talks about your gift. Ni moja tu ambaye inanena kuhusu gharama. The spiritual gifts. Gharama za kiroho. Able to teach. Uwezo wa kufunza. But think about all the rest. Lakini waza kuhusu haya mengine haya yote. They are talking about character. Yananena kuhusu tabia. What does that tell you? Hii yote inakuambia nini? That a gift is not enough for you to serve God. Kwamba gharama ama kipawa cha Roho Mtakatifu hakitoshi tu kuwa wewe uwe mhuduma. No. La.
I know we in grace. Najua sisi ndani ya neema. We say God is not interested in character modification. Twasema kwamba Mungu hana haja na tabia zetu. No. La hasha. Justification is not character modification. Salvation is by grace. Wokovu ni kwa neema. Because of God's great love. Kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu. With which he has loved us. Ambao yeye ameutupenda na huo upendo. Because of his rich mercies. Kwa sababu ya rehema zake. Christ has died on the cross. Kristo kafa msalabani. Paid for the sins of everyone in the whole world. Kalipia dhambi za kila mmoja wetu. The best among men and the worst among men. Hata kwa wabaya na wazuri. All their sins have been paid for. Dhambi zao zote zimelipiwa. And God says, Mungu akasema, if only you believe in Christ Jesus, ikiwa tu kwa wewe kuamini Yesu Kristo, you will be saved on the basis of his grace. Hapo basi utaweza kuokolewa kwa niaba ya neema zake. But immediately you are saved, na hapo tu napookolewa, the work of transformation begins. Hapo ndo kazi ya mabadiliko inapoanza. The work of cleansing begins. Kazi ya kuweza kustakaswa inaanza. The work of sanctification begins. Kazi ya utakaso inaanzia hapo. Now good enough is God who does it himself. Basi sababu nzuri ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye anayafanya hayo. Just like a child who is born never washes itself. Jinsi ambavyo mtoto anapozaliwa hawezi akajiosha mwenyewe. Depends on the parents. Basi wazazi. They are the ones who wash the baby. Hawa ndio wanaomuosha mtoto. So also a Christian does not need to sanctify himself. Basi Mkristo kamwe hastahili kujisafisha kujitakasa mwenyewe. He presents himself to God for sanctification. Yeye hujipeana tu kwa Mungu ili Mungu akafanye hiyo kazi ya utakaso. Now the work of sanctification. Sasa hii kazi ya utakaso is transformative. Hii ni kazi ambayo inaenda kwa mpangilio wa mabadiliko taratibu. It's a work in progress. Ni kazi ambayo inaendelea mara kwa mara. It must bring spiritual growth. Lakini lazima ilete kukua kwa kiroho. It must bring maturity. Lazima ilete kukomaa. So when you see character being mentioned here several times. Sasa ukiona tabia inatajwa hapa muda mrefu. It means that God needs mature transformed servants to serve him. Inamaanisha kwamba Mungu yuwataka watumishi ambao wamekomaa na wamebadilika kuweze kumtumikia. And how do you get mature? Na wakati ambapo unakuwa mtu umekomaa, through the gift of teaching, unakuwa umekomaa kupitia kwa mafundisho. So I'm leaving the rest because it's character. We can talk about character and talk about it. Zungumzia kuhusu tabia, nitazungumzia kuhusu tabia. They are listed there. Ambazo zimeandikwa, zimenakiliwa pale. But I want to talk about the gift of teaching. Lakini sasa hivi nataka kuzungumzia kuhusu gharama ya kufunza ama kipawa cha kufunza. I'll pull out a class lesson. Sasa hivi nitaweza kuleta mafundisho from a Bible class kutoka kwa darasa la kibiblia. I don't know if most of you know we have a Bible school. Sijui kama kuna wale ambao wanajua kwamba tuna chuo cha biblia. Called Charis Bible Institute. Hiyo ndio shule yetu ya mafunzo hapa. Ukija utafunzwa. We'll give you another chance. Tapata nafasi. We'll give you another chance. Tutakupa nafasi nyingine. To join that school. Ili ukajiunge na chuo hicho. In the month of September this year. Hapo itakapofika mwezi wa Septemba. We'll give you another chance. Tutaweza kukupa fursa. Another. Fursa nyingine. Aya. Asante. So this is a lesson that we teach in our Bible school. Basi hapa tunaona kwamba ni somo ambalo tunafunzwa pale shuleni. So you'll have the benefit of notes. Hapa basi utaweza kunakili maandishi haya. We are talking about the gift of teaching. Tunazungumzia kuhusu kipawa cha kufunza. Just before we go to the lesson. Kabla tuingie katika somo hili. There are two gifts in the Bible. Kunavyo vipawa viwili ndani ya Biblia. All our gifts fall in those categories of gifts. Na vipawa vyetu vyote basi viko chini ya vipawa hivyo viwili. The first category basi kiwango cha kwanza entails communication. Kinahusisha mawasiliano. Communication. Mawasiliano. So you have a gift that for you to exercise your gifts you need to communicate. Ili ukaweze kudhihirisha ama kuweza kufanyia kipawa chako kazi lazima uwe na uwezo wa kuwasiliana.
And many gifts fall under that. Na sasa vipawa vingine basi viko chini ya hiyo. One of them is a teacher, he must communicate. Hapo lazima ni moja hapo ni mwalimu. Mwalimu lazima awe na uwezo kuwasiliana. One of them is an evangelist, he must communicate. Mwinjilisti lazima pia aweze kuwasiliana. But we have another category of gifts. Lakini kuna kiwango kingine cha kipawa. They are gifts of service. Ni kipawa cha huduma. Gifts of service. Kipawa cha huduma. That you must be seen in active service unto the Lord. Lazima uwe uko na uwezo wa kuwa na ndani ya huduma ya kufanyia Mungu kazi. And the only way you serve God, njia ya pekee ya kumtumikia Mungu, is by serving humanity. Ni kuweza kuwahudumia wanadamu. Amen. Amina. When we serve one another, tunapotumikia wenzetu sisi, then you are serving God. Hapo basi bila wasiwasi tunamtumikia Mungu. When we had a class here called budding ministers, tulipokuwa na darasa hapa la wahubiri ama wahudumu, Albert pulled out scriptures in the Bible that are called one another. Albert aliweza kulete kifungu kutoka kwa Biblia ambacho kinasema mmoja kwa mwingine. Tell him to send you those scriptures, you'll be amazed. Mwambie akutumie vile vifungu na yale maandiko. One another. Moja kwa mwingine. You'll be amazed. Wewe itashangaza zaidi. Serving one another. Kuweza kumtumikia mwenzako. Entails the anointing of God. Hii inahusisha upako wa Mungu. The anointing of the Holy Spirit. Upako ama wa Roho Mtakatifu. So the gift of teaching falls in the category of communication gifts. Kwa hivyo kipawa cha kuweza kinakuwa chini ya vipawa ambavyo ni kuweza kuwasiliana. And it entails communication of sound Bible doctrine. Na hii pia inahusisha kuweza kufunza mafunzo ya kimsingi ya Biblia ya ukweli. It requires a skilled minister of the gospel. Inastahili mtumishi ambaye ni wa ana ujuzi, ambaye amekolea katika ujuzi. An equipped minister. Mtumishi ambaye kwa kweli kabisa na uwezo mkubwa. For you to be able to teach. Ili ukawe una uwezo kufunza. It requires an equipped minister to teach. Inastahili mtumishi ambaye kwa kweli ana ujuzi. So that you don't fill your speech with amen. Hallelujah. You at least you teach the word of God. Ili ukaweze kufunza neno la Mungu. You know most people who don't know what to do, they say, can I hear an amen here? Wala mba hawawezi. Hallelujah. Hallelujah. Shout unto the Lord. Shangilia Bwana. Because they have nothing to tell the people of Mana God. Maana hawana la kusema. If you are full of doctrine. Kama wewe umejaa mafunzo ya ukweli ya Biblia kimsingi. Time is too short for you. Muda unakuwa mfupi kwako. Read this gimmicks on the pulpit. Ili usiwe na mzao kwa madhibao. So let's pick it from Romans chapter 12 verse 6 to 8, the gift of teaching. So the Bible says, having then gifts differing according to the grace that is given to us, let us use them. If prophecy, let us prophesy in proportion to our faith. Or ministry, let us use it in our ministering. He who teaches in teaching. We are centering on teaching. Tuko hapo kwa kuweza kufunza. You see, then teaching is a gift. Having then gifts. So teaching is a gift. Kufunza ni kipawa. That's what you need to realize. Nataka ukagundue hiyo. Teaching is a gift. Kufunza pia ni kazi ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Teaching is something you receive free from the Holy Spirit. Hii ni kitu ambayo ni kazi unapokea bure kutoka kwa Roho Mtakatifu. A gift is something you receive from another. Kipawa ama zawadi ni kitu ambacho unapokea kutoka kwa mwingine. Not having worked for it. Ni kitu ambacho kwa amwe hujakifanyia kazi yoyote. So when people tell you are a good teacher, wakati unapoambiwa kuwa wewe ni mwalimu mzuri, don't boast. Usija ukajivuna. Kneel down and thank God. Piga magoti kamuinue Mungu. Because he's the one who has given you the gift of teaching. Maana yeye ndiye amekupa kipawa hiki cha kuweza kufunza. Amen. Amina. It's a gift. Ni kipawa hiki. But look at what the Bible says. Hata Biblia inasema. Having then different gifts according to the grace that is given to us, let us use them. Tukaweza kuvitumia hivi vipawa ambavyo ni vipawa ambavyo Mungu ametupatia. So if you have the gift of teaching, kama una kipawa cha kufunza, what is the exhortation?
Let us use them. Tukaweze kukitumia. Let's look at 1 Peter chapter 4. Tuangalie Peter wa Petro kwanza mlango wa 4. 1 Peter chapter 4 and verse 10. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. The Bible says, as each one has received a gift. Na kila mmoja ambaye amepokea kipawa. Think about that a little bit. Waza kuhusu hii. How many people have received gifts? Ni wangapi wamepokea vipawa? How many? Wangapi? There is nobody in the body of Christ. Hakuna yeyote katika mwili wa Kristo. Who doesn't have a spiritual gift? Ambaye hana kipawa cha Roho Mtakatifu. I know we say other men are anointed and others are not anointed. Naisikia wengi wakisema kwamba yule amepakwa zaidi huyu hana upako. The one who anoints us is the Holy Spirit. Ambaye yeye ambaye anatupaka mafuta haya ni Roho Mtakatifu. By God's grace. Kwa neema zake Mungu. There is the indwelling presence of the Holy Spirit in every child of God. Kuna ule uwezo na ukuu wa Roho Mtakatifu ambao unakaa ndani mwetu. So the anointing of the Holy Spirit is in every child of God. Kwa hivyo upako wa Roho Mtakatifu umo ndani mwa kila mwana wa Mungu. And there is nobody who has a better Holy Spirit than the other one. Hakuna ambaye ana ubora wa kiroho anakuliko mwingine. If you are a bishop, kama wewe ni askofu, you just have the same Holy Spirit. Wewe uko tu na yule roho. Like a deacon, kama yule mzee wa kanisa. Just the same Holy Spirit. Kama uko na yule Roho Mtakatifu. Like the musicians here. Kama yule mwimbaji kanisani. The same Holy Spirit. Yule roho. Like every other child of kama God. Kama mwingi mwana mwingine yote. So the bishop is not more anointed. Kwa hivyo askofu hana upako zaidi. Than the rest of the children of God. Kuliko wengine wale wote. These are fallacies that have been planted in the church by the devil. Huu ni usemi tu ambao watu wameweka, umewekwa kanisani na shetani. To make other people sleep. Ili kuwafanya wengine kuwafinyilia wale wamelala. Wengine wakaweza kujiinua. That they are the anointed men of God. Kwamba wao ni watumishi wa Mungu wakuu wamepakwa zaidi. From the authority of the scriptures. Kwa hivyo ukuu ama mamlaka ya mavifungu. Every child of God is an anointed child of God. Kila mwana wa Mungu ni mtu ambaye ameinuliwa amepakwa na Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit dwells in you. Maana Roho Mtakatifu yukaa ndani mwako. Do you believe that? Wayaamini hayo. So how many people have gifts? Watu wote. As each one has received a gift. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama. What is the exhortation? Minister it to one another. Inasema kuwa itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema. So if you are here today. Leo hii mko hapa. You need to know. Unastahili kujua. You owe somebody in this congregation service. Ya kwamba wewe ni mdeni wa mwenzako kwa ajili ya huduma. There's something you need to do to me and something I need to do to you. Kuna kitu wastahili kunifanyia nami pia nikutendee. Thank God I'm doing my part. Basi hapo kwa Mungu nitakuwa nafanya kazi yangu. You need to do something to one another. Ni shari tukamfanyia mwenzako kitu. Because each one has a gift. Maana kila mmoja anayo gharama. And the purpose of the gift is to minister to one another. Na sababu ya gharama ni kuhudumiana. Sura 1 Corinthians 12 verse 7. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 7. The purpose of the gift is to minister to one another. Sababu ya gharama ni kuhudumiana. Praise God. Bwana asifiwe. If you have a spiritual gift, shout amen. If you have a spiritual gift, shout amen. Sema amina. What is the purpose of that spiritual gift? Sababu ya gharama za Roho Mtakatifu. What is the purpose of that gift? Sababu ni nini? To minister to who? One another. Uweza kuhudumiana. Don't tell me, you know me, I'm an introvert. Usiniambie kwamba wewe ni muoga, sio? You have a spiritual gift. Uko na gharama za Roho Mtakatifu. For the purpose of ministering to other people. Kwa sababu ya kuweza kuhudumiana. If you know that is true, shout a good amen. Unajua hayo ni ya ukweli, sema amina. Look at what the scripture says. Maandiko yanasema 1 Corinthians 12 verse 7. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Kwa kufaidiana? Kufaidiana, ya. Yani unifaidi ni kufaidi. Usipo nifaidi unakuwa we ni bwege tu. Kufaidiana. Kufaidiana. Yes, yes. So what does that mean? Hiyo inamaanisha nini? We need to benefit from one another. Lazima uwe unapata faida kwa mwenzako. So you look around the church. Is there anybody you benefit from? Kuna yule ambaye umefaidika kwake? Is there anybody you who benefits from you? Kuna yule ambaye amekununulia nyama ama wewe ndio unamnunulianga tu. Wewe tu ndio unamnunulia. There's the manifestation of the Spirit of God. Kuna ule
Kuna ule udhihirisho wa kiroho. The Spirit of God is in you. Roho wa Mungu yumo ndani mwako. He dwells in you. Anaishi ndani mwako. He will never leave you nor forsake you. Kamwe hata kuacha kusahau. He's with you forever. Yuko nawe milele. But he has a purpose. Lakini analo kusudi. He wants to manifest out. Nataka kudhihirika nje. That others may benefit. Ili wengine wakafaidi kutoka kwako. Salvation is not something private between you and God. Wokovu sio kitu ya kibinafsi kati yako wewe na Mungu. You are not waiting for you to go to heaven. Wewe hutangoja tu uende mbinguni. For you to sing forever. Ili ukaweze ku Jackson, was it Jackson was telling me that even in heaven there's no resting. Hata mbinguni hakuna kupumzika. You will be singing. Utakuwa So these things of telling people rest in peace, they're not going to rest. Kuambia watu ukapumzike kwa amani, kule hakuna kupumzika, lazima wataimba. And bow before the throne. Kamuinamie, kainamia kiti cha enzi. Right now, sasa hivi, is when we are resting in peace. Wakati ambapo tunapumzika kwa amani. Because we have rested in Christ. Maana tumepumzika ndani mwa Kristo. We have rested from our own works. Tumeweza kupumzika kutokana kazi zetu. Jesus finished at the cross. Yesu alimaliza pale msalabani. We believed in him. Tukamwamini. We are no longer struggling with the law of Moses. Sasa hivi hatusumbuki tena. We don't want to impress any body. Hatutaki kufurahisha mtu yoyote. We just worship God in humility and peace. Mungu kwa unyenyekevu na kwa amani. Therefore right now, sasa hivi, if you don't like it, kama upendi, I am resting in peace. Niko ndani, ninapumzika ndani mwa amani. We are people who labor from rest. Sisi tunaweza kufanyia kazi katika ndani ya upumziko. Who fight from victory. Sisi ambao tunapigania kwa ajili ya ushindi. Fighting when you know that you are already a winner. Yani wewe unapigana ukijua tayari wewe ni mshindi. That's the life of a Christian. Ndio maisha ya Mkristo. You have spiritual gifts. Vipawa, gharama za Roho Mtakatifu. To profit with all. Ili tukaweza kufaidiana. The Bible says here. Biblia hapa inasema. As each one has received a gift, minister to one another as a good steward of the manifold grace of God. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema neema mbalimbali za Mungu. Now there's something you need to realize here. Kuna kitu ambacho unastahili kugundua hapa. Minister to one another as a good steward. Ukiweza kuhudumiana kama mawakili wema. A good manager of what God has given you. Yani waangalizi wazuri ambayo Mungu amewapa. God has given you his resources. Mungu amekupa mali yake yote. And he wants you to be a good manager. Na anataka ukawe mlinzi bora. And he's saying that gift you have. Mungu anasema kile kipawa unacho. Let it benefit other people. Acha kikamfaidi mwingine yule yote. As a proof that you are a good manager. Kama ishara kwamba wewe ni mwangalizi mzuri. Of the multidimensional grace of God. Kwa neema ambayo kuu ya Mungu. The grace of God is manifesting itself in many different ways. Basi neema ya Mungu inajidhihirisha kwa njia mbalimbali. The way the grace of God manifests itself through Pastor Mwale. Vile ambavyo neema ya Mungu inajidhihirisha kwa mchungaji Mwale. It's not the same way it will manifest through Pastor Chris or Pastor Pius. Sio vile itakavyodhihirika ndani ya mchungaji Chris ama mimi Mamila. God is doing something different through each and every one of us. Mungu apeana vitu tofauti kwa watu tofauti. That he may be feared. Ili akaweze kuogopewa. That he may be worshipped. Ili akaweze kuabudiwa. That's why when you try to copy another person, maana unapojaribu kufanya vile mwingine anavyofanya, you fail terribly. Hapo unashindwa kabisa, unaaibika. Because there's a way God wants you to manifest his grace. Maana kuna vile Mungu yuataka wewe ukadhihirishe neema yake. And you must tap from the Holy Spirit. Na hii lazima itoke, lazima utoe kwa Roho Mtakatifu. Look at verse 11. Mstari wa 11. Now here is when you see the two categories of the spiritual gifts. Hapa ndo unaona viwango viwili vya Roho Mtakatifu. If anyone speaks, let him speak as the oracles of God. If anyone ministers, let him do it as with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Amen. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kama vile kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo, utukufu uwezo unaye yeye hata milele na milele. So let's understand this. Let's understand this.
those who are speaking, wale ambao wanaosema, those who are communicating, wale ambao wanaowasiliana, the word of God to people, wale wanawasiliana wanapeana neno la Mungu kwa let watu, them be careful, na waweze kuwa waangalifu, because they are communicating the oracles of God, maana wanawasilisha mausia ya Mungu, not your own philosophies, sio filosofia yako, not wewe, your church traditions, sio taratibu za kanisa, not your denominational traditions, sio taratibu za kidini, no, la, they are the oracles of God. Hayo ni mausia ya Mungu. You are a mouthpiece of God. Wewe ni msemaji wa Mungu. You speak what God has told you to speak. Unazungumza yale Mungu amesema, not zungumze, what you feel like telling people. Sio yale unayohisi kuambia watu. Some of the things we speak as ministers of the gospel. Kuna mambo mengine sisi uzungumza kama wahudumu. They touch our lives also. Inagusa maisha yetu pia. They condemn us also. Hata pia inatuhukumu. They rebuke us also. Hata inatukemea. They convict us also. Hata pia inatuweza. They correct us. Inaturekebisha. But you cannot shy away from speaking them because you are not comfortable with them. Maana hatujafurahishwa nayo. You speak them out. Wewe unena hayo. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It's like being a doctor. Ni kama vile daktari, kuwa daktari. And maybe say you have cancer. Na pengine tuseme uko na ugonjwa wa saratani. And another patient comes to you. Na akaja mgonjwa mwingine akakufikia wewe. The patient has cancer also. Na huyo mgonjwa pia mwingine amekukujia ana ugonjwa wa saratani. Will you stop treating because you have cancer? Wewe utawaacha kutibiwa kwa sababu unayo saratani? You will do your best because you want this patient healed. Wewe utafanya kazi yako bora maana unamtaka huyu mgonjwa akapone. Actually a good doctor. Basi mtu daktari mwema. You want this patient healed before you die. Wewe ungelipenda huyu mgonjwa akapone before kabla ufe. So there are gifts here. Hapa kunazo gharama. Communication gifts. Vipawe vya mawasiliano. And service gifts. Na vipawe vya utenda kazi. But look at what you do. Basi angalia yale ambayo tunafanya. Number one. La kwanza. Let them do it with the ability which God supplies. Wacha wakafanya na uwezo ambao Mungu mwenyewe anapeana. So when you come and tell us, you know me, I'm tired serving. Kija ukisema ati mimi nimeretire kuhudumu. You are tired. Yani nimechoka kuhudumu. So what makes you tired? Ni kipi kinachokuchosha? It's because you supply the energy through your flesh. Ni kwa sababu wewe ulipeana mambo hayo huduma yote kupitia kwa nguvu zako mwenyewe. The devil has introduced some vocabularies among pastors. Kuna semi ambazo shetani ameweka kwa wachungaji. That we have burnout. Ya kwamba wewe umechoka. Burnout and I'm not using my energy. Wewe umechoka aje na hautumii. It's being supplied. The ability is being supplied by God. Huu ni uwezo ambao Mungu mwenyewe anapeana. It's not my ability. Sio uwezo wangu. I can never be proud of it. Siwezi nikajivunia. I can never be afraid to stand up and siwezi speak. Siwezi nikaogopa kusema, kusimama na kusema. It's not my ability. Sio uwezo wangu. The ability is supplied by God. Uwezo anayepeana ni Mungu. There's nothing called burnout. Hakuna kitu kusema nimechoka. Those are demonic statements from hell. Hizo basi ni habari ambazo ni za shetani kutoka kuzimu. So number one, you use the ability that which God supplies. Kwanza unatumia uwezo ule ambao Mungu amepeana. Number two, that in all these things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Amen. Kwamba kwa haya yote ili Mungu akaweze kutukuzwa. So when you are teaching the word of God. Sasa unapofunza neno la Mungu. When you are serving God in any capacity. Unapomtumikia Mungu kwa kiwango chochote. Either by communication gifts. Iwe ni kwa njia ya kwa gharama ya kuwasiliana. Or ministry gifts. Ama kipawa cha kuweza kuhudumia vipawa. It is not so that people may clap for you. Sio kwamba ili watu wakakutukuze. By the way, if I teach here. Ninapofundisha hapa. For 1 hour. Kwa lisali moja. And I go away. Na niweze kwenda. And you have not said amen. Na mjasema amina. I'll go away with my head high. Nitaenda nikiwa nimeinua kichwa changu. Knowing that I've represented Christ. Nikijua kwamba mimi nimewakilisha Kristo vilivyo. What you do with it is up to you. Yale utakayofanyia hayo ni vile wewe mwenyewe utakavyojua. A church is not a place for being entertained. Kanisa sio mahali ambapo pa kutumbuizwa. You know, someone said that the church has become a place where we entertain sinners.
Mtu akasema kanisa imekuwa mahala ambapo tunaweza kutumbuiza watenda dhambi. Because we fear telling them the truth. Maana tunaogopa kuambia ule ukweli. So church is not a place of entertainment. Kanisa sio mahali pa kutumbuizwa. If in the process of worshiping God, kama ni katika njia na hali ya kumwabudu Mungu, you are entertained. Wewe unakuwa unautumbuizwa. Then that is glory. Basi hapo ni utukufu kwa Mungu. But the purpose of what we do here, lakini makusudi ya yale ambayo tutenda hapa tufanya hapa, is never to entertain anybody. Haikamwe haitatumbuiza mtu yoyote. Is to equip you. Ni kuweza kukuimarisha. So that you may face every changing circumstance of life. Ili ukaweza kukumbana na kila aina ya mabadiliko ndani wa maisha. With boldness. Na ule ujasiri. That's the purpose why we bring you here. Hiyo ndio makusudi ambayo imekuleta hapa. The Bible says. Biblia inasema. In whatever you do. Katika yale yote unayotenda. The purpose of doing that is that God may be glorified. Kusudi la kuyafanya hayo yote ni kwamba Mungu akaweze kutukuzwa. Praise God. Bwana asifiwe. You see, right now we are raising money to build a church here. Sasa hivi tunaweza kuchangisha pesa za kuweza kulijenga hekalu. My friends all over the world, they have seen that on the on our social media. Marafiki wangu kote ulimwenguni wameona tangazo hilo katika mitandao zetu za kijamii. They are seeing that picture, they think we have already constructed. Wao wameiona ile picture pale, wakaona tayari labda tumejenga. So I'm receiving messages of congratulations. Sasa wao wananipatia ujumbe za kunipongeza. But I'm taking it positive. Lakini nazichukulia kwa njia ya furaha. They are congratulating us in advance. Wao wanatupongeza kwa mapema. Because April next year. Maana mwezi wa 4 mwaka ujao. We must begin the construction of this church. Lazima tutaanza ujenzi wa kanisa. Whether we will have money or no money. Iwe tutakuwa na fedha ama hatutakuwa na. Each and every one of us will come with a stone. Lazima kila mmoja akaje na jiwe. With a spade full of sand. Akiwa amebeba mwiko kwa ajili ya kutumika. We will begin the construction. Tutaanza ujenzi wa jengo hilo. I don't think there's anybody who can stop us this time. Ndani kama kunaye atakayetusimamisha kuyafanya hayo. Not even a landlord. Hata mwenye shamba hawezi tuzuia. No one can stop us this time. Hakuna yoyote atakayetuzuia. I don't know if you feel like I feel. Sijui kama mnahisi vile ninavyohisi. But if God uses you as an individual. Kama Mungu atakutumia wewe kama mtu binafsi. And you come and say, "Pastor, what is the BQ like?" And I tell you it's about 50 million. Ya kwamba kiwango ni kipi ambacho kinahitajika na nikakwambia ni takriban milioni 50. And you tell me, "Pastor, let me pick up from here, you go to sleep." Na uniambia, "Pastor mchungaji, acha nichukulie kuanzia hapa nenda ukalale." And we never clap for you. Na tusiweze kukupigia makofi. But God is glorified. Lakini Mungu anatukuzwa. Then you have achieved the goal of your gifts. Basi utakuwa umetimiza lengo hilo na huduma. Don't ever do anything for the plenary that men may appreciate you. Usifanye jambo lolote ili watu wakaweze kukupongeza. You will be so discouraged. Wewe utakuwa mtu ambaye utakuwa umedunishwa kabisa. It is to the glory of God, isn't it? Ni utukufu wa Mungu. So first you need to understand whatever you do is because through the Holy Spirit God supplies the ability. Ya kwamba yale yote unayofanya ni kupitia kwa Roho Mtakatifu, Mungu ndio anapeana uwezo. Number two, ya pili, the glory is the Lord's. Utukufu ni wa Mungu. Not your glory. Sio wako. So let's go through our notes quickly. Turudi katika vifungu vyetu. What is the definition of teaching? Maelezo ya kufunza ni yapi? Is to explain or expound, to break it down in a way that the Bible message can clearly be understood, absorbed, retained and applied. Ni njia moja kuweza kupeana mafunzo kwa njia ambayo inaeleweka na ya kuweza kuchukuliwa na kuweza kupeanwa kwa watu kwa njia bora zaidi. You know, sometimes after teaching, kuna wakati mwingine baada ya kufunza, people want to puff you up. Watu wanataka kukupongeza na kukuinua. They tell you that was powerful. Wanakuambia ndugu yangu hiyo ilikuwa ya nguvu zaidi. Ask them, what have you understood? Waulize ulielewa nini? What have you absorbed? Oh, ni nini ulipokea? What have you retained? Ni kipi ambacho umeweka? And how are you going to apply it in your life? Na hicho utakifanyia kazi aje maishani? Don't allow those who teach in this church. Wale ambao wanafunza hapa kanisani. Don't allow Ben Waka to come to you and tell you that was powerful. Usimruhusu Ben Waka kuambia ilikuwa ya nguvu hiyo. Ask him, "Ben, what did you understand?" Ulize Ben ulielewa nini? How are you going to apply this in your life? Hii utaifanyia kazi aje maishani. Praise Jesus. Bwana asifiwe.
to teach is to communicate biblical truth so that the hearer may gain discernment and the ability to practice what they have heard. Basi kufunza ni njia moja ya kuweza kuwasiliana ukweli wa kibiblia ili msikizaji akaweze kupata ubambanuzi na uwezo na kuweza kusikiza na kufanya hayo. So if I teach you and you lack discernment, ikiwa naweza kukufunza na ukakosa kubambanua, and you lack the ability to practice what you have learned, na ukakosa uwezo kuifanyia yale kazi yale umejifunza, as a teacher I have failed. Kama mwalimu mimi nitakuwa ni mtu bwege. That's why I wonder sometimes. Ndio maana wakati mwingine mimi ushangaa. How can a believer in Christ Jesus? Je, itakuwaje muamini ndani mwa Yesu Kristo? Commit suicide. Huyo mtu anaweza kujitia kitanzi. Because your husband or wife has left you. Maana mke mume wako amekuacha. If your husband leaves you, kama mume wako atakuacha, you have a life to live. Basi uko na maisha, utabado utaendelea kuishi. You have many other people who love you. Kuna wengi bado wanakupenda. You have brothers and sisters in the church who love you. Kuna wandugu kanisani wanakupenda. You have a mother and father who loves you. Babako mamako wanakupenda. You have brothers and sisters who love you. Ndugu zako wanakupenda. You have friends. Unao marafiki. How can one man only, itakuwaje mtu mmoja tu, or one woman only, ama mwanamke mmoja tu, destroy your life? Akaharibu maisha yako. You have God in heaven. Unao Mungu mbinguni. Who has loved you. Ambaye anakupenda. With a great and everlasting life. How can one individual mtu mmoja destroy your life? Anaezaje kuharibu maisha yako? That person is too small. Huyo mtu ni mtu mdogo sana. To even make you think twice. Hata kukufanya ukafikiria ukawaza mara mbili. If you have Bible doctrine, kama ni mafunzo ya Biblia, you apply it in your life. Utaweza kuyafanyia kazi maisha yako. You have discernment. Unao ubambanuzi. You know that the greatest relationship you have is with God. Yaani ule uhusiano mkuu ambao unao na Mungu. And it's an unchanging relationship. Ni uhusiano ambao hauna mabadiliko yoyote. The relationship you have with work. Yaani ule uhusiano uko nao na kazi. Your business. Biashara zako. Your employment. Yaani kazi zako. Everything. Chochote kile. Is temporary. Ni kitu ni vya muda tu. My brother called me the other day, he was crying. Ndugu yangu juzi akanipigia kuwa akiwa analia. I didn't know what the problem was. Sikujua tatizo ni lipi. Then his wife called me. Basi mkewe akanipigia. Said this man is going mad. Kanaambia jamaa huyu bwana ana chizi. I asked what is the problem? Kamuuliza sababu ni nini? Shida ni nini? He told me his houses in Kayole have been brought down. Akanambia kwamba jumba lake pale maeneo ya Kayole limevunjwa. My brother had 3 houses, rental houses. Huyu alikuwa na nyumba 3 za kukodisha. A tractor has flattened them. Basi ilikuwa basi zimevunjwa. So I called him home. Ikaweza kumuita nyumbani. He says I can even die. Akasema nahisi hata kufa. I told him someone will marry your wife tomorrow if you die. Nikamwambia ukifa leo mke wako kesho ananyakuliwa. Is it eh? Akashtuka. I told him you go and die. Kaambia basi wewe nenda ukafe. Someone will marry your wife tomorrow. Kuna jamaa pembeni tulitamchukua huyo. But I want to assure you that person will mistreat your children. Nataka nikuhakikishie kwamba mtu huyo hatakuwa na urafiki na watoto wako. He became alive. He listened to me now. Akaweza kushtuka akaanza kunisikiza. So I asked him, your property has been brought down. Kamuuliza ndio nyumba zako zimevunjwa. So why do you want to die, to kill yourself? Mbona wataka kujiua, wataka kufa? Because that's all that I had. Akasema kwamba hizo ndo zilikuwa tu ndo niko nazo maishani. He told me, okay, that's all you had. Kaambia oh, hayo tu, hiyo tu ndo ulikuwa nayo. He told me you are the most unfortunate person. Anaambia wewe basi ni mtu ambaye unakuwa. If that's all you had. Hayo ndo basi unastahili, kwa maana wewe hivyo ndivyo ulivyokuwa nazo. I asked him one thing. Kaweza kumuuliza jambo moja. So the tractor brought only your houses down. Yaani tingatinga ilivunja tu nyumba zako tu. Kama you don't know. Akasema hujui. They began in Mukuru. Walianzia Mukuru. They have cleared houses. Wamevunja zote. I said, oh, so they are not only yours. Oh, sio wewe tu. And all those people have died. Na hao wote wamekufa. He regretted coming to me. Basi hapo aliweza kuhuzunishwa kuja kwake kwangu. He told me, okay, give me some money. Akasema basi nipe pesa kiasi. I go and pick up the doors and everything that was in that house. Nikaweza kukusanya, nikachukua milango, madirisha na vyuma. I said that one I can help you. Nikamwambia hiyo nitakupa. I said, are you going to die?
Kamuuliza unaenda kufa? He said no. Akasema la. Then I gave you money to go and help him. Basi nikampa pesa zikaenda kumsaidia kuhamisha vitu. So if your house is brought down, so what? Kwa hivyo kama nyumba yako imevunjwa hapo sasa nini? Will you be the first one? Wewe hautakuwa wa kwanza. You have Bible doctrine to stabilize you. Uko na mafunzo ya Biblia umepokea kukutia nguvu. Are you hearing me? Uje unanisikia. If what you learn cannot stabilize you in the storms. Kama kile ambacho umejifunza kiwezi kukudhibiti akiwezi kukudhibiti wakati wa mafuriko. Then either you have a bad teacher. Wenda labda uko na mwalimu ambaye hana ujuzi. Or you are a bad student. Ama wewe ni mwanafunzi ambaye husikizi kile unachofunza. In this case, katika hii sababu, you are a bad learner. Wewe ni mwanafunzi ambaye huna hani usikizi yale unafunzwa. You need to have discernment. Unastahili kuwa na roho ya ubabaji. When you sit in this church every Sunday, unapoketi hapa kanisani kila Ijumapili, pick something you can apply in your life. Wewe chukua chochote kile kwa mafunzo ambacho unaweza kifanyia kazi maishani mwako. Practice it. Wewe kakifanyia kazi. That's what students do. Hivyo ndivyo mwanafunzi anavyofanya. The gift of teaching makes the Bible passages or concepts which seem difficult to be understandable. Teaching presents it in such a way that the hearers will not misunderstand. Basi gharama ya kufunza ufanya vifungu vya Biblia ambavyo huwa ni vigumu kuelewa inavifanya mwalimu kuvileta katika njia ambayo mwanafunzi ataelewa na kuweza kusikiza. You know, you can, politician says I was misunderstood, isn't it? Wanasiasa usema mambo baadaye wanageuza wanasema nilieleweka vibaya. But a teacher of the word of God. Lakini mwalimu wa neno la Mungu should never be misunderstood. Asiwe mtu wa kutoeleweka. You need to explain the word of God. Lazima ukaelezee neno la Mungu with soundness that it deserves. Katika but with the simplicity that every child of God can understand. Lakini kwa njia ya urahisi wepesi ambayo mwana wa Mungu yoyote unaweza kuelewa. And that you are not misunderstood. Usiwe mtu ambaye utakosa kuelewekwa. The gift of teaching does not just entail the transfer of concepts or information, but a systematic and progressive process by which the hearer is transformed. Kipawa cha kufunza sio tu kinapeana habari ila kina mpangilio ambao unaoendelea wa maana ambao unaweza badilisha yule ambaye ni msikizaji. Although through teaching we give you information, kupitia kwa kufunza sisi tunakupatia habari, but the purpose of that information is your transformation. Lakini makusudi ya habari hiyo ni mabadiliko yako. The gift of teaching has nothing to do with being an intellectual or an orator, but having the ability to effectively communicate truth, not just saying the truth, but ensuring that the truth has been understood. Basi kipawa cha kufunza sio tu kwa njia ya kuweza kujieleza na kuwa na usemi bora, ila ni uwezo ambao una uwezo kuwasiliana ukweli, kupeana ukweli na kuhakikisha kwamba huu ukweli umeeleweka. We speak truth in a manner that is understood. Yani wewe unazungumza ukweli kwa njia inayoeleweka. You know when we say, na unajua tunaposema, salvation is by the grace of God. Salvation is by the grace of God. Wokovu ni kwa neema ya Mungu. It's not by your works. Sio kwa kazi na matendo yako. Then someone picks that. Basi mtu anachukua hilo. Says that means. Yeye anasema kwamba hili linamaanisha. That now you can continue sinning. Haiti kwamba waweze kaendelea dhambi. Because salvation is by the grace of God. Maana wokovu ni kwa neema ya Mungu. That's a sinner. Huyo ni mtenda dhambi. Who is looking for a biblical excuse. Ambaye anatafuta sababu ya kibiblia. To justify his sin. Ili akaweze kudhihirisha ama kufurahisha ama kufanya dhambi zake yale anayofanya yaonekane ni ya ukweli. But you are telling people sinning is a natural activity that a man does. Kwamba dhambi ni kitu cha asili ambacho mwanadamu anatenda. We are born with a natural disposition to sin. Sisi tumezaliwa na tabia za kiasili za kutenda dhambi. Not because we are born saved by grace.
Sio kwamba tumezaliwa kama tumeokolewa kwa neema. We are born dead in our sins and trespasses. Sisi tumezaliwa kama tumekufa ndani ya dhambi. And no one is able to help himself out of that situation. Na hakuna yeyote anayeweza kujitoa katika hali hiyo. No one has the ability to do that. Hamna yule ana uwezo kujitoa katika hali hiyo. No one has the means to help himself. Hamna yule ana uwezo na njia ya kujisaidia. Unless God saves you by his grace. Ila tu ni Mungu mwenyewe akuokoe kwa neema yake. So where is God saving you from? He's saving you from sin and the consequences of sin. So how can you say you have been saved from sin by God's kindness, by God's love, by God's mercies, by God's grace, so that you can continue sinning? Unless you are an idiot or a sinner looking for justification to continue sinning. Mtenda dhambi ambaye anatafuta visababu vya kuendelea kutenda dhambi. God is coming to rescue from sin. Mungu anajaribu kukuokoa kutoka kwa dhambi. Not into sin. Sio ndani akulete ndani mwa dhambi. But those of us who transfer this truth. Wale ambao wanaweza kubadilisha ukweli huu. We need to teach you the clarity. Tunahitaji kufunza ukweli huu. That people understand. Tufundishe katika njia watu wanaweza kuelewa. God hates sin. Mungu anachukia dhambi. And God has demonstrated that he hates sin. Na Mungu anadhihirisha anachukia dhambi. By crushing his own son on the cross. Kwa kuweza kumpeana mwanawe pale msalabani. So God cannot crush Christ on the cross. Mungu hawezi kumbandika Kristo msalabani. And come and tell you I have saved you, continue sinning. Na aweze kusema kwa nimekuokoa basi wewe endelea kutenda dhambi. We must not have that clarity in our teaching. Lazima kuwe na ule uwazi na uwazi ndani ya hayo mafundisho. That's the purpose of teaching the word of God. Huo ndio makusudi. Haya ndio makusudi ya kufunza. What are the responsibilities of a teacher? Kazi ya mwalimu ni ipi? The teacher is responsible not only for knowing what to say but also knowing what not to say. Mwalimu kazi yake ni kujua yale ya kusema na yale ya kutosema. There are things you have to say. Kuna yale unaweza sema. And there are things you don't have to say. Na kuna yale ambayo hustahili kusema. And every teacher must know that. Na kila mwalimu ni sharti ayajue hayo. The teacher has need to validate or confirm the truthfulness of any research information before presenting or designating it to his hearers. Basi mwalimu lazima aweze kudhibitisha na kudhihirisha ule ukweli katika yale katika ile habari anayopeana kwa wengine na wasikizaji. You know, there are people who stand before you. Kunao wanaosimama mbele yako. And they will amaze you with the depth of understanding they have of things that are not important in your life. Na watakufundisha mambo mengi wanayojua ambayo hata hayana umuhimu wowote maishani mwako. People have researched about stars. Watu wamefanya utafiti kuhusu nyota. About flying. Kuhusu vile kuweza kupaa. Things that will not help your spiritual life. Vitu ambavyo kama havitasaidia maisha yako ya kiroho. And most people, basi wengi, they pick from another person. Wanaweza kuiga wengine. And transfer. Wanaweza kuchukua mafundisho mengine. Without going back to the Bible to confirm if such things are true. Wao wanaenda wanasikiza wengine na wanaweza kufunza yale wengine wanafunza bila kuenda kwa Biblia na kudhibitisha yale wanayofunza ni ya ukweli. You cannot be a teacher of the word of God. Huwezi ukawa mwalimu wa neno la Mungu. Whose source is the flesh. Ambaye basi chanzo chake ni mwili. We learn from others. Sisi twajifunza kutokana na wengine. The reason why you are writing notes right sababu now. Sababu ambaye nayo kuelekea wewe kunakili yale unayonakili. So that you can go home and confirm from your scriptures. Ili ukaenda nyumbani na ukadhibitisha kutoka kwa maandiko. If such thing that I'm saying are true. Kama yale ninayozungumza ninayosema ni ya ukweli. If you just take notes for the sake of it. Ikiwa utayanakili haya tu kwa kunakili tu. Then you are wasting your time. Basi hapo utakuwa unaopoteza muda. The church has been formed of men who are shouting hallelujah and amen. Kanisa imejaa watu wamezoea kusema tu amina amina. Even when the Bible, when someone says, am I speaking to somebody? Wakati mtu anaposema je ninanenea mtu. You say amen. Unapiga kelele kwa sauti ya amina kubwa. You need to ask him, pastor, do you need classes? Do you need spectacles? Unahitaji kumuuliza mchungaji huyo swali. Unahitaji miwani? Je, unahitaji miwani? Because if I stand here and I'm seeing you. Maana kama nasimama hapa na ninakuona. I'm saying, am I speaking to somebody here? Na nauliza je ninazungumzia mtu?
I have a medical case. Lazima niwe na shida ya matatizo ya kiafya ya macho, lazima nipewe miwani. I know I'm speaking to you. Mimi najua nanena kwa. I know you have the heart of flesh. Najua una roho ya nyama. I know I'm presenting it in a way that you will understand. Najua na wasilisha mafundisho haya kwa njia ambayo utaelewa. And if you can't understand me, you'll understand this man here. Na kama uwezi ukamuelewa jamaa huyu, unielewa mimi. Si ni ukweli? Sasa. So the information we get, we must validate it first. Kwa hivyo habari tunayoipata lazima tuidhibitishe mwanzo. Bible says in 2 Timothy chapter 2 verse 14 to 18. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 14 mstari wa 18. Remind them. Ya kwamba wakumbushe. Again and again and again. Tena na tena na tena. Remind them of these things. Wakumbushe mambo haya. Charging them before the Lord not to strive about words of to no profit. To the ruin of the hearers. Biblia inasema vizuri zaidi. Sikiza. Wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe mashindano ya maneno ambayo hayana faida bali huharibu wasikiao. We can waste a lot of time. Tuweza tukapoteza muda mrefu. Arguing about terminologies in the Bible. Tukiwa tunabishana kuhusu maneno fulani kwa Biblia. And leaving out the principles that the Bible wants us to learn. Na tukiwaacha nje kanuni za Biblia ambazo tungefaa kujifunza. And now most people want to prove that they know the Bible more than the Bible itself. Kuna wengi wanataka kuonyesha kwamba wao ndio magwiji mashujaa wa kujua Biblia kuliko wengine. They want to show that the author of the Bible, the Holy Spirit, made mistakes. Wanataka kuonyesha kwamba mwanzilisha ama mwandisha ama Roho Mtakatifu alifanya makosa. And they bring arguments about words in the Bible. Na hao wanaleta mabishano kuhusu maneno fulani kwa Biblia. It doesn't edify the hearers. Ambayo hayana faida kwa msikizaji. What it does, it ruins the hearers. Kila ambacho inachofanya ni kumharibu yule msikizaji. So how do you avoid that? Je, utaepukana na hayo vipi? Be diligent. Kuwa mtu mwadilifu. Do your best. Fanya kazi yako kwa ubora. Status yourself approved. Basi jionyeshe kama mtu amehitimu. So be diligent. Kukua mtu mwadilifu. To present yourself approved to God. Kujipeana kwa Mungu kama mtu ambaye amehitimu. Before you teach someone, kabla ukafunza mtu, you need the approval of God. Unahitaji Mungu mwenyewe akaweze kukuhitimisha. You present yourself approved to God. Yaani wewe unajiwasilisha kwa Mungu kama umehitimu. How do you know that God has approved you? Utajuaje kwamba Mungu amekuhitimisha? Because you are a worker who does not need to be ashamed rightly dividing the word of truth. Maana jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kuaibika ama kutayahari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Someone followed us on YouTube. Mtu akatufuata katika YouTube. He asked a friend, I don't know who was that. He told him, take me to this man. Akamwambia naomba tafadhali nipeleke kwa huyu mchungaji. So he came in a good way. Sasa akaja kwa njia nzuri. With a few things hanging like this in his... akiwa amebeba shopping. So he came in a good way. Akaja kwa njia nzuri. And I received him accordingly. Nama nikampokea kwa njia mzuri. And he asked me one question. Swali aliniuliza moja. Can you visit our church? Oh, unaweza ukatutembelea kanisani kwetu? Those are the kind of questions I love. Hayo ndo maswali mimi napenda. I said yes. Nikasema ndio. After we planned, I visited the church. Baada ya kupanga tukatembelea kanisa lake. And I taught and I taught, I taught. Nikafunza, nikafunza na nikafunza. Then the man took the microphone. Basi jamaa akachukua kipaza sauti. And he started crying. Akaanza kulia. You know what he told the church? Wajua aliambiaje kanisa? All of you need to be born again today. Nyinyi mwastahili kuokoka siku ya leo. I was sitting there and wondering, this is a pastor telling his members. Nilikuwa nimeketi pale na shangaa. Huyu mchungaji ndio anaambia washirika wake mnastahili kuzaliwa upya. He was walking on the pulpit from that side to that. Alikuwa akitoka kwa madhabahu huku pembeni akienda kule. He told the church, you don't know the pain I go through. Akawaambia kanisa, nyinyi hamjui machungu yale napitia. I teach you things. Mimi ufunza mambo mengine hapa. I go back in my office. Na pale ninapoenda ofisini mwangu. I feel ashamed of what I've said. Hata nahisi kuaibika kwa yale nimefunza. Why have I told this to people and I know it's not true? Na hukumika
kusikitika. Mbona nimesema haya kwa watu, nimewafunza na najua si ukweli. When you see a man standing before his own congregation. Unapoona mtu akisimama mbele ya wale kusanyiko lake. And saying that. Na akisema hayo. He has encountered Christ. Jua kwamba amekutana na Kristo. Because it's only Christ who can bring that change in a person's life. Maana ni Kristo pekee aweza kaleta mabadiliko ndani wa maisha ya mtu. So before we teach. Kabla tuweze kufunza. We need to be diligent. Lazima tuwe waadilifu. We need to do our best. Lazima tufanye ubora wetu. We need to study to show ourselves approved unto God. Lazima tuonyeshe kwamba tumechaguliwa na Mungu. As ministers who need not to be ashamed. Kama wahudumu ambao wastahili kuaibika. Because you are rightly dividing the word of truth. Maana hapo unapeana habari ama ujumbe wa Mungu kwa njia ambayo inaeleweka. When you look in the Bible. Tunapotizama kwa Biblia. You know what belongs to Israel. Unajua kila ambacho ni cha Israeli. You know what belongs to the church. Wajua kila ambacho ni cha kanisa. You know what belongs to the Old Testament. Wajua kila ambacho ni cha agano la kale. You know what belongs to the New Testament. Wajua kila ambacho ni cha agano jipya. You can cut in between. Waweza kuchunguza kwa zote mbili. And they say this is information that we need. Na ukasema hii ndio habari ambayo tunahitaji. For our learning. Kwa ajili ya mafunzo yetu. But this is the doctrine for the church. Lakini haya ni mafunzo ya kimsingi ya Biblia ya kanisa. You don't just mix the whole Bible. Hauta kusanya tu Biblia mzima and na ukachanganya na ukaanza kuhudumia watu na kuwapatia maneno. Not knowing that there are things in that Bible. Maana kuna vitu ndani ya Biblia hiyo that don't belong to the church. Ambavyo kwa kweli kamwe havistahili kanisani. For quite a long time. Basi kwa muda mrefu I have heard preachers saying. Nimesikia wahubiri wakisema. You must command your morning. Lazima ukaamrishe asubuhi yako. Have you ever heard that? Umewaisikia hivyo? Am I the only one? What do you understand by that? Je, unaelewa hiyo kivipi? That in you, ndani mwako, you have some power. Ya kwamba unazo nguvu zingine. To tell your day how you want it to be. Za kuweza kuamurisha siku yako jinsi itakavyokuwa. Let me tell you the truth. Wacha nikawaambie ukweli. That's a lie. Huu ni uongo. In you, ndani mwako, if you worship God, ikiwa utamwabudu Mungu, He takes care of your day. Yeye atachukua, ndio atachukua ushukani wa siku yako. And you know where they get that statement? Wajua wanapata wapi hiyo habari? Let me show you where they get that statement. Wacha niwaonyeshe mahali wanaipata hiyo statement. Let me give you some hermeneutics in 2 minutes. Katika dakika mbili wacha niwaonyeshe. In Job chapter 38. Ayubu mlango wa 38. Verse 1 the Bible says. Mstari wa kwanza Biblia inasema. Then the Lord answered Job out of the whirlwind and said, "Who is this who darkens counsel by words without knowledge? Now prepare yourself like a man. I will question you and you shall answer me." Then the first question is, "Where were you when I laid the foundation of the earth? Tell me if you have understanding." Read verse 4. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya inji? Haya sema kama ukiwa na ufahamu. Let me ask you a question. Wacha niwaulize swali. Does this mean that Job was somewhere when God was laying the foundation of the earth? Je, inamaanisha kwamba Ayubu alikuwa mahali pengine Mungu akiweka misingi ya nchi? What is God telling Job? Mungu anaambia Ayubu nini? I am sovereign. Kwamba mimi ndio mkuu na wewe. Don't question me. Usiniulize swali. Don't argue with me. Wewe usibishane na mimi. I know what I am doing. Najua kile ninachokifanya. Just worship me and I know what I'll do with your life. Mimi nitajua kile nitafanyia maisha yako. So let's go to verse 12. Twende kwa mstari wa 12. Have you commanded the morning since your days began and caused the dawn to know its place that it might take hold of the ends of the earth and the wicked be shaken out of it? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya inji, waovu wakungutwe wakae mbali nayo. Is God telling Job to command his morning? Mungu anamwambia Ayubu. He's telling him you have no power. Anamwambia hauna uwezo. To command your morning. Hauna nguvu za kuamuru. I am God. Mimi ni Mungu. Who causes the morning to come? Ambaye anasababisha asubuhi ya kuweza kutenda. Then a preacher who is confused. Basi kuna mhubiri ambaye amechanganyikiwa. Picks this verse. Anachukua mstari and comes to you and tells you command your morning. Anakuletea na kuambia amuru asubuhi. The Bible says command your morning. Biblia inasema amuru asubuhi yako. And you waste time in the morning commanding your morning. Na wewe usubuhi yako unapoteza wakati badala upikie watoto chai unaanza kuamuru usubuhi yako. Because a confused teacher produces confused students. Kwa sababu mtu amechanganyikiwa ameleta vitu hivi kwa watu wamechanganyikiwa.
God is speaking about his sovereignty here. Mungu anena kuhusu ukuu wake hapa. Have you done this? Je, umeyafanya umeyatenda? So when God points you to what he has done, kati Mungu anapokuonyesha yale ametenda, then you look at your need. Sasa hapa unaangalia mahitaji yako. Then you discover, hapa ndo unakunua, if God can command the morning to come each and every day, kama Mungu aweza kuamuru kila siku asubuhi yangu, since the creation of the world, kuanzia kuundwa kwa ulimwengu, the morning has never defied God. Basi asubuhi haijawa kufuru Mungu. It comes every day. Kila usubuhi inakuja. Then what is my need to him? Basi sababu yangu kwake ni ipi? He is able to do it. Ana uwezo kuyatenda. He is a sovereign God. Ni Mungu mwenye mamlaka. Praise be to God. Bwana asifiwe. A workman who needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mtenda kazi ambaye anapeana neno la Mungu kwa njia ufasayo na eleweka. So look at verse 17, how do you do that? But shun profane and idle babblings, for they will increase to more ungodliness, and their message will spread like cancer. Hymenaeus and Philetus are of this sort, who have strayed concerning the truth, saying that the resurrection is already past, and they overthrow the faith of some. So this is an example of Hymenaeus and Philetus. If it was today, kama ingekuwa siku ya leo, you can say Kanyari and Manyuru and Ezekiel, wale majamaa wale wakukuzia nyota wale, they have refused to teach the truth. Kwa kuwa wamekataa kufunza ukweli. They are selling water and handkerchief and salt and the things they are selling. Wanauza maji, vitambaa, chumvi na vingine. And they have overthrown the faith of many. Basi wameweza kupotosha imani ya wengi. Paul is mentioning names here. Mungu anataja majina hapa. Don't tell me, don't point a finger at the men of God. Basi usiweze kunyosha kidole kwa ne, kwa when jina la people are heretical, they are heretical. Wakati watu wamepotoka, wamepotoka. And we must point a finger at them. Lazima tuwanyoshe vidole. Praise God. So a teacher should therefore be disciplined. Basi anastahili Bible student. Nidhamu, mwalimu wa mwanafunzi ambaye ana nidhamu. The teacher should not only seek to declare concepts or information, but should present the Bible message with doctrinal accuracy and clarity of speech. Mwalimu anastahili tu kutangaza ama kuweka habari ya Biblia, ila anastahili kupeana ujumbe na mafunzo ya kimsingi ya Biblia katika njia ya ukweli na njia ambayo inaeleweka kabisa. The simple dissemination of Bible knowledge ensures that the learners have understood and are satisfied with, while others have understood and have developed resentment for the same message. Basi njia ya raisi ama njia raisi ya Biblia, ya ufahamu wa Biblia, ni kuwa wanafunzi wanastahili kuelewa na kutosheka na kuweza kutafuta njia ya kuweza kuendelea katika habari hiyo. So the purpose of teaching, basi makusudi ya kufunza, is not only to have people who agree with you. Sio uwe na, yani haifai kila mtu akaelewana akakubaliana na wewe. You need also to have people who disagree with you. Lazima kuwe na wale ambao pia watakosoa, watakukosoa. The teacher should hold the values of diligent search for the truth and taking time to meditate about the same truth. Basi mwalimu lazima awe na vigezo, kanuni ambazo za kuweza kutafuta ukweli na kutafuta njia ya kuweza kumeditate kuhusu ukweli ama kutafakari. Sasa the teacher presents the will of God as initially designed and intended. The congregation is also able to attain spiritual growth in grace and the knowledge of Jesus Christ. Basi mwalimu anapeana mausia ili umati ama washirika waweze kuelewa na kuwa na vigezo vya kupokea kukua kwa kiroho kupitia neema, ufahamu wa neema wa Yesu Kristo. I want us to finish there. Nataka tukamalizie hapo. So I wanted to look at what you are supposed to do with Bible doctrine. Taka tuangalie kila ambacho tutafanya na mafundisho ya kimsingi ya Biblia. The Bible says as newborn babes. Biblia inasema kama watoto waliozaliwa. As newborn babes. Kama watoto wachanga. Desire the pure milk of the word. Kama watoto wachanga wanapotamani maziwa. As newborn babes desire the pure milk of the word. Kama vile watoto wachanga wanapotamani maziwa ya neno. That you may grow thereby. Ili wakaweze kukua. So what is the purpose of teaching? Sababu makusudi ya kufunza ni yapi? Is to produce growth, spiritual growth.
kulete kukua kwa kiroho. I want us to finish there. Nataka tukamalizie hapo. So how do je utakomaa vipi? The Bible says as newborn babes. Biblia nasema kama watoto wachanga. I've been privileged to bring up 3 children. Nimekuwa na uwezo kulea watoto watatu. And I know how they behave when they are still toddlers. Na najua vile ambavyo wanavyokuwa wakiwa wachanga. They cry. Kila wakati wao wanalia. Even for no reason. Hata wakati mwingine bila sababu. A baby can just look at you and cry. Hata mtoto aweza akakuangalia tu na akaanza kulia. I think sometimes they just think, I think it's the right time to cry. You can never understand the psychology of babies. Hata uwezi ukaelewa saikolojia ya watoto. But there's only one thing that makes the child keep quiet. Kuna kitu kimoja tu ambacho kinachosababisha mtoto akanyamaza. When they cry. Kata napolia. And that thing is shoved in their mouth. Na hiyo kitu ikaingizwa kwa mdomo. You hear them say, and they keep quiet. Na ananyamaza kabisa, hata analala. Maziwa, akinyonya. Akinyonya basi bila shaka. And the baby does not care about your comfort. Hata hajalishi na hali yako. No. Hata. Whether you will wake up in the middle of the night 3 times. Hata kama itakuwa una uwezo kuamka mara 3 usiku. The baby does not care. Yeye ana haja na hiyo. I have desired for that time. Basi natamani wakati huo. That this church can wake me up and tell me teachers. Ya kwamba wiki kanisa wanaweza wakaniamsha wakaniambia tufunze. Teachers. Tufundishe. Like newborn babes. Tufundishe kama watoto wachanga. Desiring the word of God. Kio natamani neno la Mungu. Teachers. Tufunze. When you say we have a Bible class beginning. Napo sema tuko na Biblia chu masomo ya Biblia inaanza. Everybody comes and register. Wacha kila mtu aje akasajili. Like newborn babes. Kama watoto wachanga. So you need to have the same attitude of a new baby. Lazima uwe na tabia za yule mtoto ambaye ni mchanga. Towards the word of God. Kwa neno la Mungu. You need to desire to know. Lazima uwe mtu unatamani kujua. If you know you have a teacher. Kama wewe wajua unaye mwalimu. Cry. Wewe lia. If I say I'm reading the last scripture. Ikiwa nitasema nasoma kifungu cha mwisho. I wish someone will tell me endelea. Laiti mtu angeniambia wewe songa tunahitaji zaidi. Endelea. But when I say I'm saying the last scripture. Endelea. Even before I say that scripture all Bibles are closed already. Hata kabla sijasema kifungu cha mwisho watu wengine huwa tayari washafunga. You are not thinking about chips. You have gone out of the church completely. Yaani akili zako tayari zinawaza kule nje. Ule ugali uliacha jana. Brethren. Wapendwa. Desire. Tamani. Have a hunger for the word of God. Kuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Amen. Amina. Request for it. Ulizia, omba zaidi. And if the teachers are not doing it, cry. Kama walimu hawafanyi vile unavyofanya, lia. Have the same attitude like a baby. Kuwa na tabia kama ya yule mtoto mchanga. A baby is never satisfied. Mtoto kamwe hatosheki. I've told you about myself. Kawaambia vile nilivyo. They took me to school, they put my hand here. Nilipelekwa shuleni wakati huo walikuwa napima hivi kama umetoshea. They said I can go to nursery school. Sema unatoshea kuwa shule ya chekechea. Then at 12. Basi ikifika saa 6. We used to sing nasikia sauti. Kawa tunaimba huo wimbo. Sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa 6. Sasa ni saa 6. Mwalimu. Mwalimu. Kwa heri mwalimu. I will rush home. Ningelikimbia nyumbani. If I get my mother in this tilling the land. Kama ngelimpata mama akiwa shambani analima. I'll tell her sit down. Ningelimwambia mama keti. I will sit on her lap. Ningeketi kwa magoti yake. I will serve myself. Ningewatoa hilo titi nalijiwekea kwa mdomo. At 7 years old. Na miaka wakati huo nina miaka 7. That's why you see me this healthy. Ndio maana unaniona nikiwa hivi. Brethren. Wapendwa. Can you develop a design your heart to learning? For learning. Unaweza kuwa na kuweka kudhibiti kuwa na tamanio la kuweza kujifunza. When we say the church has a Bible class from this kawaida Sunday class from what time 9 to 10. Tukisema kwamba kuna mafunzo ya Biblia kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi 4. Desire. Wewe tamani.
desire. Tamani. I want to attend that class. Kwamba nataka kushiriki katika kanisa, katika darasa hilo. Why should you desire? Ni kwa nini ukaweza kutamani? As newborn babes. Kama mtoto mchanga. Desire, and you are not just desiring any teachings, it's the pure na, hutamani tu milk of the word. Maziwa yasiyogoshea. Why? That you may. Kwa nini? That you may do what? Did you say from the beginning that God wants mature believers to serve Him? So what must you do to reach maturity? Tutafanyaje ili tukaweze kukoma. Desire. Tukatamani. The word of God that has not been corrupted by human feelings. Neno la Mungu ambalo halijaweza kutiwa najis na watu ambao. The word of God that has not been corrupted by denominational teachings. Neno la Mungu ambalo halijanajisiwa na madini. The word of God that has not been defiled by traditions. Neno ambalo halijanajisiwa na mambo ya kitamaduni. The word of God that has not been corrupted by legalism. Neno la Mungu ambalo halijatiwa najis na watu wa mataifa. That word of God that has not been corrupted by human philosophies. Neno ambalo ni la Mungu halijatiwa najis na filosofia wanadamu. Pray for it. Omba kwa ajili ya hilo. Even when you pray for me. Hata unaponiombea. Pray that this man will present to us the pure word of God. Omba kwamba mhubiri huyu akatuletee neno kuu la Mungu. There are times I leave home. Na wakati ninapotoka nyumbani. And the first lady has asked me. Na mke wangu ameniuliza. What will you have for dinner? Je, mankuli ya jioni utakula nini? And I don't know. Na mimi wakati huo sijui. So I can come here and be tempted. Naweza I can also be tempted. Naweza pia kujaribiwa. I see God blessing somebody here today. Naona Mungu akibariki mtu sasa. If you plant a seed of 5,000 here. Kama utapanda mbegu ya I can also be tempted. Naweza jaribiwa pia. But I look at you. Lakini ninapoangalia. I say God knows my address. Nasema kwamba Mungu anajua njia zangu. He can visit me without using these men here and women here. Anaweza akanitembelea bila kutumia hao watu. Praise God. Bwana asifiwe. I can also sell salt. Naweza pia nikauza chumvi. I can come with something that you have never seen when I go outside the country. I can come with something. Naweza nikaja na kitu nikaenda nje na nikaja nimeweka kitu. I can come with water from Bethlehem. Naweza nikaja na maji kutoka Bethlehem. Small bottles. Chupa tu 10,000 shillings each. Chupa ndogo nauza 10,000 kila moja. Believe me, even with the grace message, you know you will buy. Amini utaweza kununua chupa hiyo. I'll convince you. Nitaweza kukushawishi. I used to be a businessman. Nilikuwa mtu mfanye biashara. I used to convince people to buy what I'm selling. Nilikuwa nashawishi watu wakanunue kila ambacho nilikuwa nauza. You can't challenge my businessmanhood. Huniwezi katika njia yangu ya biashara uwezani na but I have chosen to stick to the word of God. Lakini nimechagua kukaa kudumu kwa neno la Mungu. Because he's the one who sent me to teach you. Kwa sababu yeye ndiye aliyenituma kufunza. Praise be to Jesus. Bwana asifiwe. Every head bowed down. Kila kichwa kikiwa kimeinamishwa. Father, we thank you for your goodness. Baba, tukushukuru kwa wema wako. We thank you for your mercies. Tukushukuru kwa sababu ya rehema zako. We thank you that we are the people you have chosen to speak to us at this time in the manner you talk to us. Kwa sababu kuna sisi ni wale umetuchagua kunenea kwa watu wako. Lord, we pray. Bwana tunaomba. That your word will find a place in our hearts. Kwamba ukapata nafasi ndani ya mioyo yetu. And we'll be able to have discernment. Tutakuwa na uwezo wa kuwa na ubambanuzi. We'll have to understand the truth. Tutaweza kuuelewa ule ukweli. And apply it in our daily lives. Tuweza kuwafanyia kazi katika maisha yetu kila siku. We give you glory and honor and praise. Tukupa sifa na utukufu. Because we know your power will be made manifest in our lives. Maana tunajua nguvu zako zitadhihirika kwa maisha yetu. When we apply this truth in our lives. Tunapoweka ukweli huko maisha yetu. By the power of the Holy Spirit. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. For this reason, Lord, we bow before you. Kwa sababu hii Bwana tuinama mbele zako. To petition you to give us understanding. Ili tukakuombe ukatupatie kufahamu. That we may apply our hearts to wisdom. Ili tukaweze kupeana ili na kuweza kuifanyia uamuzi. Thank you Lord for all those who teach your word in this place. Asante kwa wale wanaofunza maana.
Lord, we pray that you'll be able to give them the spirit of humility, that they may become first of all students of the word, that they may practice what they believe before they teach it to others. Lord, we rest assured that you are with us, because your spirit is in us and you are ready to manifest yourself through us because of the power of your word. And for this reason, we have the boldness to serve you. Have your way in our lives and be glorified. For in Christ's name have we prayed. Amen. Amen. Dear friend, you may have watched this message and yet you are not born again. It's not an accident, but God's plan. All you need to do now is believe that Christ Jesus died on the cross and settled the penalty for all your sins. When you rely only on this finished work, you become the righteousness of God, because all your sins are forgiven. You become a child of God with all the rights of a son. You'll never ever perish, because you have eternal life, the very life of God. You're welcome to worship with us every Sunday from 10 a.m. We are located at Umoja Inaco Estate along Moi Drive, directly opposite the Umoja 2 Chief's Office, Nairobi, Kenya.